Ebwana, imekwisha kubainika, imekwisha kuwa wazi. Taarifa ambazo mpaka sasa zimesha kuwa confirmed kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika ni kwamba rasmi Young Africans wamefanikiwa kukamilisha usajili wa aliyekuwa mshambuliaji wa Benchem United ya Ghana, Hafiz Konkoni, kwa mkataba wa miaka miwili. Sasa wali Yanga walikuwa katika mazungumzo ya karibu na mshambuliaji Emmanuel Mahop, lakini deal lake limekuwa majuzi na hivyo Yanga wamehamishia majeshi kwa Hafiz ambaye amekubali kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria wa Tanzania, Da Young Africans. Kwa mujibu wa wakala wa Hafiz ni kwamba mshambuliaji huyo anatarajiwa kuvaa namba 9 ambayo alikuwa akivaa Fiston Kalala Mayele, ambaye amejiunga na klabu ya Pyramids FC ya kule nchini Misri na ambaye mpaka sasa inasemekana tayari amekwisha kuanza mazoezi huko. Mimi ni Joseph Kipangula, hii ni Tanganyika Update, Tanganyika Sports. Endelea kuwa nasi muda wote kupata taarifa na habari kutoka ndani na nje ya Tanzania. Na nikutakia wakati ulio mwema, endelea kuwa nasi, baki na sisi. Kwa kwanza kupata habari mbalimbali, kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.